Kwa kuzingatia maelekezo kutoka Wizara ya Afya, shule za Fountain Gate zimechukua hatua mbalimbali kama tahadhari ya kujikinga na janga la corona. Hivyo basi, ikiwa leo ndio siku ya kuwasili wanafunzi mashuleni, shule yetu imezingatia taratibu zote. Kwanza kabisa, watoto wanapopanda kwenye magari wanapimwa joto lao ili kuhakiki pia afya zao. Lakini pia kuna vitakasa mikono ambao vinasaidia ili kuweka mikono kuwa safi. Kuna barakoa ambazo zinaonekana walimu wamevaa, wanafunzi wamevaa kwa ajili ya kujikinga. Lakini pia kila kona ya shule kuna maji tiririka ambayo tunahakikisha kwamba safi, mikono yao inakuwa safi kila wakati. Pia tumeitumia siku ya kwanza kuwapa elimu ili kuchukua tahadhari wanapokuwa darasani. Na upande mwingine, mabinti wa shule ya sekondari ya Fountain Gate wanapata vipimo mbalimbali kwa ajili ya kuhakiki afya zao, kwa ajili ya usalama wao.